Hello and how are you today, my friends? I thank God for having you here today. I'm so grateful that you've chosen to watch this video. And today, by the grace of God, we are going to learn something about marriages and why cheating and infidelity has increased in our today's generation. So we are going to look at the factors that are leading to infidelity or cheating in marriages. So I urge you to stay tuned till the end of this video, and I'm sure you're going to benefit by the grace of God. So before we continue, if you've not subscribed to this channel, kindly do it by the grace of God, and I'm sure you're going to be a blessing to me as I be a blessing to you as well. So let's go straight to the point. Point number one, we will find that there's boredom or feeling unfulfilled in marriage. So a person may feel that he or she is bored, or he or she is not being fulfilled, and therefore may start behaving otherwise unexpected. So unapata kwa sababu ya hii boredom mtu anafeel hayuko satisfied kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo relationship, then ana decide kwa sababu sasa nitakaa for how long kama huyu mtu anitoshelezi, huyu mtu afiki yani is not giving what I expect from him, I expect from her. So badala tushindanie I may decide to cheat. So anatafuta kwingine, maybe ya probably place yenye atafeel ya kwamba accommodated. Kwa mfano kama alikuwa na ex wake mwenye akikombea na huyu mwenye ako na yeye saa hizi anafeel huyu ako better, then anaweza amua kuendeleza the relationship na yeye akiwa tu kwa ndoa. So that is number one, something that is contributing to infidelity ama cheating kwa marriage. That is feeling having that boredom and that feeling unfulfilled. So mtu anaweza kwenda kutafuta intimacy mahali pengine, mahali ambapo ana feel ako sawa ama ako satisfied. Then point number two, why this is increasing, barrenness or infertility. Unapata like wakati ambapo tulikuwa tunakaa pamoja, we were having expectations. Like ukiangalia kwa my past videos, kuna videos ambazo nimetoa around 10 of them speaking about the factors zenye watu usahau wanapoingia katika ndoa. So unapata kuna hii moja nimeongelea about barrenness. Barrenness is one thing, and infertility yenye watu usahau. So expectations zinakuwa like tukiingia kwa marriage tutapata watoto, life itakuwa poa, intimacy, all that itakuwa, life itakuwa smooth. All of a sudden unapata that's not the case. Like mnangoja mtoto hampati. So mnaanza kublamiana, wengine wameenda mpaka mahospitalini, unaambiwa hakuna mwenye ako na shida, wakati mwingine mnaambiwa bwana ndiye impotent, unaambiwa wewe like a lady you are barren or something. So unapata haya mambo yanaweza sababisha a lady or the man aende kusik the sex somewhere. So unapata ameenda kutafuta another woman akaze kulala na yeye so that approve whether ni yeye ako na shida ama sio yeye. So unapata this may increase ama it may lead to cheating katika ndoa. Point number 3, financial independence. Katika generation yenye tuko saa hizi, ladies are not like the way they were before. Wanawake wamebadilika. Wakati wa kitambo ilikuwa inasemekana ya kwamba a man is there to provide for the woman. Naye mwanamke ni kukaa kwa nyumba kulinda boma, watoto and all that. Lakini that's not the case nowadays. Wasichana wanataka pia wao wakuwe wana provide, wana own their money and all that. So they are dependent in a way. So unapata kama mwanamume aruhusu the wife ama the partner wake kujihusisha katika haya mambo ya kutafuta pesa, then hii inaweza sababisha msichana ama the wife kutokuwa mwaminifu, because anaona in a way like this man anamfinyilia. Kama ni pesa
pesa yake amepata, nowadays wanaita pesa yao. Kama ni pesa yake amepata, ile like ni yeye amefanyia kazi and all that, anataka kuwe ni yeye anaipangia what to do, because there's that tendency ya kwamba men are there to provide but not women. So if you don't come up with clear goals on this, then inakuwa shida na inaweza sababisha one of the partners kwenda nje. Infidelity inaingilia mahali pale. The other point is stress and pressure. Stress and pressure. Unapata kwa mfano pressure, mwanamke anaweza pata pressure from the husband anaweza pata pressure from the wife, the family may have pressure from in-laws. Like kwa mfano you are not giving what is expected. Kwa mfano umeolewa, muda umesonga, haujapata mtoto. Umeolewa, muda umesonga, umesoma, una depend on the husband, anataka uanze kufanya kazi or something. Depend, these things varies from one couple to another. So unapata kuna pressure unaweza pewa na wazazi, pressure unaweza pewa na your partner. So kwa sababu ya ile pressure una decide to move out to give yourself some peace. Kwa mfano kuna wenye wanasemanga wakati ambapo sikuwa nimeunganika na huyu mtu sikukuwa na feel hivi. Wacha tu for the sake of my health nitafute tu mahali naweza pata amani. So unaweza pata anatafuta hiyo amani, kuna mwenye anakuwa na yeye ama anatembea na yeye ama anashiriki na wewe na yeye yani they are so close in a way. Na huyo mtu anaweza demand maybe the partner akaweze kulala na yeye or something. So mambo kama zile anaona katika mahali pale ambapo amekimbilia moyo wake umepata amani. So pressure and stress inaweza fanya mtu kose kukuwa faithful kwa ndoa yake. So it's good you understand that. The other one is personal growth. Unataka kugrow in a way, na unapata in the environment ambayo uko inaweza kuwa haikufavor, your husband is not favoring you, your wife is not favoring you. Mahali pale umeolewa una feel the environment haikufavor at all. And unataka kugrow na way. Kuna wenye anataka kwenda hata majuu and all that, na unapata the person you are having aruhusu, yani anataka tu kukufungia in a way you remain in that cocoon ya ndoa, remain kwa hiyo cocoon ya kukaa mahali pale. Wengine wanasema hawataki kukua yani wengine wanatumia this word ya kukua in a prison. So if you don't give your wife a chance to grow, if you don't give your husband maybe a chance to grow, anaweza isik elsewhere, like anaweza tafuta njia zote kufanya hivyo. So it's good to understand that if they need your partner needs this personal growth, you are not giving them that permission or peace of mind to do it, anaweza kuwa yuko mwaminifu kwako, anaweza kusikiliza mambo ya nje, anaweza hata toka kwako, anaweza separate kidogo, afanye vile ambavyo anataka kufanya, then in a way arudi or something. So personal growth pia imechangia kwa watu kutokuwa waaminifu katika ndoa. The other one is addiction or impulsivity. Addiction, unapata kuna mambo ulikuwa unafanya like a man, kuna mambo ulikuwa unafanya kama a lady, and now when you've now started life, mmeanza kuishi pamoja as a couple, haya mambo kuya-change inakuwa ni ngumu. Kama ulikuwa umeaddictiwa na mambo ya immorality, ulikuwa umeaddictiwa na kutembea na wanawake wengi, unakuja unapata maybe your wife is not the way you expected akuwe, then you start imagining wale ambao ulitembea na wao or something, ujazoea kukaa na mwanamke mmoja, you are addicted in a way. So inakuwa ngumu sana hata kukaa na wife yako, lazima utatembea nje. Like you've also been addicted na masigara, hiyo kuvuta, pombe and all that. So unapata maybe kama wife yako yuko ready to tolerate vitu kaa hizo, unaweza toka nje ama kuzifanya kama umejificha. Unaweza hata maybe separate na wife yako, uende ukafanya mahali ambapo you feel you are satisfied. So addiction, kama kuna kitu
umeaddict any of them, na the person is not willing maybe to change, to be transformed, na kuacha kile ambacho alikuwa anafanya, then it may lead to cheating katika families. The other point is lack of shared interests, activities and goals. Unapata, okay, umepatana na huyu mtu kama amegrow. Wakati mwingine kuna vile alikuwa yeye mwenyewe anaendeleza maisha yake, alikuwa na goals zake, kuna activities zenye alikuwa nazo anafanya and all that. The person has their interests. So unapata when you come together, anataka aendelee na kile ambacho alikuwa anatumainia kufanya in life. Unapata like you are not sharing interests. Okay, sisemi ya kwamba mkiingia katika ndoa lazima mkue like your interests zikuwe interests za your partner, but then if you don't work at a common goal, kila mmoja ako kivyake, then hii inaweza leta shida. Unapata okay, kuna kama vile nimesema mmepatana mkiwa grown ups, but if you are ready to adjust, hata kama utaingiana kabisa, but then you move having same interests, common goal, because it's not 1 + 1 2 anymore, it is 1 + 1 1. So inamaanisha kama kuna mambo ulikuwa unafanya kivyako, hapa tutafanya kivyetu, tutafanya sasa as one, so that we may arrive at a common goal. So the adjusting is good, and if you are not ready for it, then inaweza leta shida, na pale hivyo watu wataanza kutuaminiana. So the other point is lack of the last point is lack of communication and understanding. Unapata like like I said in my last video, most people don't like communicating. Like for example, kuna vile ambavyo watu behave, their personalities are different. We have people who are introverts, we have people who are extroverts, we have people people are different temperaments, personalities. They are very different. Like what I have or how I am is not the way my partner is. Na kwa sababu tumepatana, if we are not ready to adjust, then it may be a problem. Kwa mfano, it may take time for you to understand your partner. Kwa mfano, kuna wale tu ni wa kunyamaza and expect ukaweze kuelewa kile ambacho wanakipitia, kile ambacho wanafikiria. Your partner is not an angel. That's what you have to understand. So, if you don't communicate, tuseme mtu amekukosea in a way, amefanya kitu ambacho kimekuudhi, anaenda kwa njia ambayo haijakupendeza, umempata kwa vikao ambavyo havijakupendeza, it's good to communicate other than keeping quiet na kukasirika. Communicate kile ambacho kiko moyoni. Husband communicate, wife communicate, fiancé communicate na your partner. Na communication inachangia pakubwa katika kusimamisha ndoa, because hata kama ni nini kilikuwa the bother, nini ambacho kilikuwa kinawabother, when you communicate, it is said that a problem half shared, it's a problem half solved. So communicate, msinyamaziane. Kuna hii we call it like kunyamaziana, like you've gone for a holiday concerning, yani over your partner, unaendea your partner holiday, like haumuongeleshi, mko kwa boma moja, you are not talking, so it becomes hard. So mahali ambapo 1 + 1 was 1, wakati ambapo you are not talking, mnachukiana, mumebebana, hapo hivyo ndipo shetani anapata nafasi, na nafasi ya Mungu, if you had invited God, then God anawaondokea, shetani anapata nafasi. Mko kitanda moja analala the other side, mwingine analala the other side, hapo hivyo katikati shetani ndiye anatake that position. So you can imagine when the devil is in between you, ndiye ako hapo katikati, mambo yenu yataendelea vizuri kweli? So kama umechukua holiday over your partner, it's your high time to tell God to forgive you, then talk to your husband. Kwa njia zozote zile zenye utatumia, make sure you communicate with him, ndio sasa shetani asipate nafasi. Then the conclusion of all this is that marriage is a journey. It's good you understand your partner. It's good you understand your wife, your husband. It's good you give it time. Do not give up haraka. Maana kama vile ambavyo nimesema, ni mtu mwenye mmepatana na yeye wene ako grown up na wewe uko grown up. So ipay to time, and then peni Mungu nafasi ya kwanza. Be prayerful katika ile boma, maana majaribu ni mengi.
ambayo shetani huleta katika boma, ndio sasa watu wasiishi kulingana na yaliyo mapenzi ya Mungu. There are so many unexpected things zenye zinatendeka katika boma. Be willing to accommodate your partner with his or weakness. Maana katika yale kuvumiliana, kupendana, you are going to succeed. When you read in the book of Corinthians, yanaongelea about love. Love bears all, love forgives, love is long-suffering. So love is kind. Love does not have a record of wrongs. So hakuna kuhesabia mwenzako makosa, ni kumpenda, kumuombea, kumuomba msamaha na kumrekebisha where possible. Na tumesema communication is the key. So katika haya yote, I'm sure your relationship or your marriage is going to work, because marriages work by the help of God. So involve God, and I'm sure you're not going to regret. So today we are talking about the factors that are leading to infidelity or cheating in marriages or in families. So I'm sure you've gotten something. If this video has been a blessing to you, kindly share it to many, and also practice that which you've known. If you want us to interact there in the comment area session, we may interact, ask any question, but anything related to this, and I'm sure God is going to do you good. So until next time, my viewer, I pray that God will guide you, will protect you, is going to restore your marriage, your relationship, and things are going to work well for you. And soon you are going to give a testimony by the grace of God. So until next time, shalom.